Non, bébé, arrête, Iska. Elle a mal loin, non. Il y a des gens ici. Pas les. Qu'est-ce qu'il y a? I've called a thousand times to tell you I'm sorry, but
was wondering if after all these years you'd like to me to go over everything. They say the time's supposed to heal ya, but I ain't done much here. Hello from the outside, at least I can see that I've tried. Shots tripping fast and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Down to my hand, stop and the man on the jukebox, and then we start to dance. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Now my bed sheets smell like you. If you need to cover it.
amahoro n'imigisha abane namwe turashimye kandi ubwitange bwanyu mwigomye murambabarira ikinyarwanda cyane ngende ndashima cyane kubona ukuntu cyane abantu nabitanze kuri uyu munsi wa baby shower wa Sophie twarishize hamwe turavuga uduti byaba byiza dukoreye Sophie akantu ka baby shower nawe yumve ko ari kimwe n'abandi turagerageza turicara hasi duhura n'abandi abantu bose ati turi kumwe namwe nkaba mbashimiye cyane uburyo mwitanze mwigomye imirimo yanyu murayireka bamwe basize abana abandi basize abagabo imana izabampembere nta kindi navuga alhamdulillahi rabbil alamina tunashukuru sana kwa kutuitia katika siku hii ya sherehe ya baby shower ya ndugu yetu Sophie. Amekuja ni mgeni, hajamaliza siku nyingi hapa. Tukajisikia kama yuko pamoja na familia, tukaongea kisha wakati tukafikisha kwa wengine, marafiki zake, wandugu zake, wote wakasema tuko tayari kusherehekea katika hili jambo. Sasa kwa hiyo nawashukuru sana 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 imana niyo bizi yadi jishi mu birandenze sifite uko nabivuga nawashukuru sana sana sina kingine cha kuwalipa oya shuti abavandimwe hawa wote hapo wamekuona wamekujua wamefurahi ni jamani wa nini ni kwa ajili ya upendo
Amina. Je m'appelle John. Amina. Kama utuku tusio damu mwito
kutoka mbali mweo, kuna mwenye kutoka karibu. Kwa na hata nilikuwa nikikaa hawa mtu zangu anaishi mbali. Lakini leo menionesha kama kwenye ndugu, kwenye rafiki hakuna umbali. Na nawaomba kama kuna mwingine na mimi hata nataka nimsaidie kusema siku siku na mimi kwa Allah. Nawaombea Mwenyezi Mungu awabariki. Amina. Si wote. Na venye mmenifanyia vyote na nyinyi mpate wa kuwafanyia. Amina. Okay, sema siwezi nikamaliza rasmi naye. Discours. Na ndege ya kusema lakini na shimu. Basi asante. Amina, tunashukuru. Sofia, bana. Lia mama, lia, lia, maliza yote. Sharipa. Lia, lia yote. Erega mnasa kusalia kwa furaha. Sindo. Sasa tulieleza. Erega hii ni